Thiko ikumi na ithano mbere ya githurano gia tariki kenda mweri ukite ahoraniri aiturwa itiganite kiama-ini kia UDA kaunti-ini ya Nairobi ni manyitithitie thing'a mihango ya umathi wa kura. Anahitaji training. Apewe training. Muhuraniri wa giturwa kia Senator Muthikafu Margaret Wanjiru acemanitie na atongoria a ndini ya githiramu niguo gutariria cioneki cia maundu maria gakinyaniria angikaheo mweke wa gutongoria mucii munene wa Nairobi. Tujipigie makofi eh. Hari maundu maria Wanjiru ekirire ni maundu megie githomo ta kuongerwo gwa kigina kia basari na uiganania hari uheani wa kigina giki o undu umwe na kuhura njeki biacara nini. MCA, mbunge, governor wote ambao wanatoanga basari wawache mambo ya kutoa basari usiku, basari tolewe mchana. Watu waitwe uwanja kama huu ama uwanja mwingine kulingana na constituency ama ward, wapewe basari zao. Maundu ine megie ugima wa mwiri Wanjiru augite gukorwo muhari-ini wa mbere gutetera aikari a kaunti ya Nairobi kwamukira utungata wa ugima wa mwiri ukinyaniire kuria nayo kanjo ya githira mwiraniire kumunyita mbaru. Nyumba za hospitali tuko nazo lakini ziko empty, hakuna daktari, hakuna dawa. Hiyo lazima turekebishe. Na kuwa mwena wa Embakasi ya irathiro mbutu ya UDA gitongorio ni muhuraniri wa giturwa kia ugavana Johnson Sakaja, Millicent Omanga, Francis Murithi na Abdalla Karejo yatinda yambite hema niguo kuha mwingi wa gicigo giki kumanyita mbaru. Mimi na ubiringi amani kuliko watu waumie, heri hata mimi nikosa kuwa mbunge kuliko watu wa mama waumie ama vijana. Na mimi niliambia Babu Owino ile vijana wote ameweka jela kwa sababu ya siasa, awatoe wote. Mimi nawaomba tupee William Samoe Ruto kura ya urais. Tutampatia Ruto. Hebu nione kura ya William Samoe Ruto. Atongoria ya moete mweke uyu hari kuhujia thayu makioria ikari kwaga kugayukanio na mithingi ya kiuteti. Jirani yako ndio ndugu yako. Hapa tuko na kabila zote. Nataka munisikie vizuri vijana. Junyindo utumiwa vibaya. Kweli kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo? Huku Embakasi kuna ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na ya Wakisii? Si shida zetu ni the same? Ile uchungu mama Kinya anasikia sahili azipatia mtoto wake chakula ni sawa na mama Njeri. Tafadhali tuweke amani. Sawa sawa. Ndugu yako, jirani yako ni rafiki yako. Francis Murithi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ eranĩire kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 10,000 gũkũ nake Abdalla Karenjo ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa MCA wa mĩhang'o akĩĩranĩra kũnina thĩna wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, Njicagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.